pamoja na wafanyakazi unaowaongoza kwa kubuni jambo hili na kuona ni vyema leo mkawafundisha watoto hawa ambao kwa kweli wanasikia tu habari za Nyerere. Kwa hiyo mimi nipongeze mkuu wa shule na walimu ambao mlifikiria kufanya jambo hili, lakini wapongezeni sana wanafunzi kwa kukubali kushiriki katika siku hii ya leo. Hongereni sana na Mungu awabariki. Kama ambavyo alisema mwalimu kwamba nilizungumza na mwalimu Sibonile akaniambia kuna kitu hiki wamekiandaa, akaniambia angefurahi sana kusikia kama na mimi ningalikuja. Nikamwambia yani nitakuja, sikuwa na sababu ya kufanya, ni kwa sababu sisi ambao tulimhudhuria Nyerere na ambao bado tunamuishi Nyerere, sisi kila kitu kwetu ni fursa. Kwa hiyo hata kuja hapa mimi kwangu ni fursa.